iko tu kama hii yetu ya kujaza ya help hiyo. Wewe ukijaza, ukijaza kama unatoka from a humble family, you get you unapata pesa mingi. Ukijaza the other way around. So what we have done, and that is why mimi kama, kwa sababu my interest yangu ni my people of Mumias constituency, where I've called all the students to kukua na mkutano nao. I don't know they were like how many of them, but they were good number. Na tukasema kwamba yeyote yule ambaye ako na challenge ya kujaza ile form, tuko na timu yangu ambayo iko katika CDF ambayo kazi yao ni kuwajazia na wajue. Na pia tutaongea kama wabunge, tutaongea na the national government ama the people who are concerned, the higher education board or whoever who are concerned, so that they can extend the period for another. Kwa sababu kesho ndio tuko na ile kamkunji ya wabunge ku discuss the new model funding. Kwa sababu wanakuja kupatiwa information how it's being run. Lakini for me nilikuwa nimeenda nikakaa na ule the chairman wa the universities whatever ambaye ana handle hiyo maneno, akanipatia information. That is why you see like Mumia, even in that meeting of tomorrow, I will not be there because I've already solved my problem with my people. Nimeangazia sana sana mambo ya education, mambo ya masomo, kwa sababu tunajua education ndio msingi wa kimaisha yetu. Na nimeangalia kwamba lazima tukue na kitu inaitwa the progressive leadership, ya kwamba jinsi nimewasaidia kujenga ma primary schools, na tumetoka hapo kwa kusaidia kujenga primary schools na kuangalia kuona watoto wetu wanaenda secondary school, lazima nikajiuliza after secondary school what next. Kwa sababu unapata ya kwamba tuko na watoto ambao ni zaidi ya watoto kama wanafanya form 4 watoto 4000, na maybe ni watoto 1000 ambao wamequalify kwenda katika chuo kikuu. Na tunajiuliza kwamba hawa 3000 wanaenda wapi. Hiyo ndio imefanya ya kwamba nikasema lazima tutengeneze vyuo vya one hizi, hizi technical course, colleges. Na nikasema the Wanga technical course, the college, ndio itatusaidia ili ya kwamba kuona wale watoto ambao hata qualify kwenda katika chuo kikuu wapate nafasi. Population imerise kabisa. Hiyo ndio imefanya tukasema ya kwamba tunataka tukue na enough infrastructure ambayo tumeweka hapa leo. Hii mradi ni mradi ambayo itatuchukua milioni 50, kwa sababu ni kazi kubwa sana ambayo itakuwa hapa. Na infrastructure ambayo inaenda kuja hapa itakuwa kubwa zaidi kuliko hata hii yenye iko pale. Na mnaona pia inataka kutengenezwa hapa katika dam, kwa sababu hii dam ilikuwa imetengenezwa hapa, but wale ambao walikuwa wanatengeneza dam hawakuangalia security wise ya wananchi hapa. Ndio tunataka to reclaim hiyo land na tuamushe pale gorofa ambayo nitakuwa na gorofa 3 na basement pia. Na wakati umati wa watu wanakuja na hawawezi tosha kwa darasa moja, kwa hivyo hiyo hall itakuwa kubwa ya kutosha, at least wanafunzi wakiwa wengi, hata kama kuna citizens ambao wanaweza taka kuitumia, naamini kuwa shule haitawafungia. Kwa hivyo hiyo kazi itafanyika, tutafanya design. Tumefanya design, tutafanya supervision, na vile ameeleza tutakuwa tunamwangalia contractor kila wakati, ili gorofa ikijengwa itakuwa ile imesimama kwa ustadi. Vile tumesaini mkataba, hii kazi tutaichukua kwa 52 weeks. 1.5 years tutakuwa tumemaliza. So what I can assure mheshimiwa, tutafanya kazi mzuri vile tunafanyanga kazi sisi kama kampuni yetu, na tunatarajia tukifanya kazi mzuri hata hiyo ngine umesema tuta apply na tuta win kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi mzuri. Kwa nafasi hii naitwa Grace Okora, ndio principal wa Wanga Technical. Jengo ambao unajengwa itatusaidia kama Wanga Technical, kwa maana tumekuwa na shida ya classes. Ukikuja hapa utapata watoto wanasomea kwa corridors, lakini huu mjengo utakapoisha tutapata mahali wanafunzi wetu kusomea. Walimu hawana maofisi, watapata ofisi. Kwa hivyo itatusaidia kwa hii shule, na pia it's a marketing tool.